andani domaine ou kaya zinsavo eli zibirao kawaida yuparinga zibirao ndo ejimla au kara kabati tawo za jiri za husiana na namba ndo hafadhi wanadamu au zinaweka uzi jojo jiri alafu kando pale wa hatu si wa delegation ya komo nafikiri ukayari hundo tukufu ukaya uhenda mwazisa hivyo zinsavo za pari Ndunga na simu wa idabula, alimamu Asmani Azali. Ikawa ijibia haku ujumbe wa Komoro. Ijibia waka urirenga uka, itongeza wanezo uka zinsavo zimu, wanuwa zirenge idara jana mna razimu. Nungu mko Faransa, kwa hemu wa idabula, kwa zima ne delegasyon wa Komoro, mafiki uka uviri ndo, wane haa adiso jema. Itongeza tena waja halmo pandewa zinsavo ho, mono kaya mungu hivyo nza kataka kataka uline mdai mwabiyandabu isa upi wanoka usijua wali honde namna inivo ilio leo harumidminia uka harumwaza nsa weka hondo rahenda mbali ya maatile tuwane wa ili wa nsunga na mzima wa mbio na wasaya uka harumwaza mbio za zangalawa zino andoshinda na o umajini alimwa mangalawa alimwa mashini mangalawa shangalawa za kiimanga tizi ngalawa za hatu riono kaya holi honde zajiri enamna randa raka ufikiri ili jivi ya zaid au kaya sesha kauli hakaswa khususan luka uwanro hatu raka waveha wende wa jilawuze uoranzi enamna wakaya namna walio wakaujiri. Wengi handani yondo furaha ya hatu, kama ndo renga mande mwana hatu, mwana mshe ula kenda zensunga, hafanya nungu kozi rishangaza, rishangaza wandu, hata mjusutina ambi ukaya tinduwa kumoribahi, shana na ma na ntiza saya zishangaa waliho mwono hende, hashindiha henjeza, ila jirma ya ukaya asinsini mwa mbao segonzi mgomiraru na yeye hali haka mgomiraru na mbaini yo hindi ni handani ya vili hajate na wahanda harumwa ila mbao seriahe itongiza uka ya rasi rae mwinyi raula antrino riahe onuwa jibiwa hae performansi haliyo uyu mwono za jirama zimbiyo ni za jirama mwambia nukarisi mweza galawa Tinga fikiro kaya wala wanda nyumeni wahenga la wala nyumeni ndio kaenda wakashindana na siku ikaongwa una mazoezi ufanye zungu zila emengi leo fikiro kaya kwa chifari hiyo parce que zina tija rahunda na bona tija zilingana ne tizi lingana na singa zilichibi yao ya baba asisi kabla zimrijua kaya basi na wana zija na ulo tayari ya ujitayarisha kwa dunge ningoni ritarishi sio kwa hujati na kambwa vent hususan ndazi no almozen tabuza barile hindi kambwa vent jeri tarishi za hayo mwanzo zile ya 20 na fuka toka ya ena athlete rekaya mbio rekaya basketi rekaya yani mashida no bisikleti ndeni mwanzao kabati no gozele wa tahali katso so count 1 nganzo wa tayarishi wa kabula nganzo emiliwa nganzo ashangiriwa na abo Iyo yo kefanyishi ya ni komite olimpiki. Ayeche. Chayo sangi ya nensi wangwa event. Manule wema na ramba woye swela kanti. Ya hatu ngewasulio. Luna majuweri sha sirkali wahimilia. Unani wakati wanzundi wafanye machamikali. Sirkali woto eriali. Ikangu wanzundi wa realmwa machi. Oficieli. Eriali sirkali wahimili. Ya wizo ni sujokjiri tena. Nikari batu tena rishindiri. Fungua. Ukaka no shida lenga ndoti pia. Kwa wengi wanzo wafanye karate, wanzo wafanye judo, wanzo wafanye box wala mabekani, ukano shida waringi ndoti pia. Chikari shindi richuju. Harumanusu ya wanondo shinda na wanasijana wa hatu wano. Richuju wajoka wema. Ilazmuru waringi asharji. Riwadungie, riwadungie, riwatunde hatanchu wachukandamaze shu. So nizurafanya.
Lozinu kazijaji jabahi, kazijaji mwurizo unguni. Komite olimpiki, uharumuwa ni wala lopi yangu wakana bursu. Watishia bursu, nasina wafaya mamili nga wafaya mamiratu. Razi demande au comité olympique international, au comité international olympique, l'ambo CIO, chasusa yo, tola ni, ungayo l'ambo solidarité olympique. Wala, Razi Hashim, uja maesha, uja ula janjimeni wa hembio za, za ngala wazila, rika uwadunga, ngayo hangayo, riwani kabusu, rika uwaliva, rika uwadunga, weshinda ata wejibu weshinda wenda mwaze ndo baba mashinda no intermediate ni aluhari na wenda mwa champion du monde champion d'afrique wakaenda na waka wadunga dasi ndizo shida rakani hizo na sikarsi na shida zinji chayabo nanzoka ranzi leo relevo kaka nanzori kwa swili hana madaraja sawa nezi tiza saya na wanga nanzori tsange swonzi anzi ambili ya undaro Gabo komite olimpiki wajojo utaze bosu izo zwadunga. Gabo inuwa bosu sponsorizasyon prive ani gabo shirika. Ujojo ali shirika na biukama mdengo. Tono kama Esha par exemple. Ama telma. Ama sponsorize. Nusu. Chaya tujojo wa shirika na biukama mtuwa ma Esha. Ni mdungi na zile wa atentu wa jukenda Atlanta. Mfano. Gabo sirkali mwa hivyo nzabahe. Donc aussi ne wizara he na general sport oba ojo habokaya ngali lenga ma traitement ili tawanu wa dio rona kango na tamandu ko wa joshinda parini ke mdai rasula range 10 sokora ga mzima rimbe bahan rimbe shina rimbe Nairobi au rimbe India tuenda bio iwata na sire liver ende ni wando wenjo fanya sasa ni sisa zimu za mbo sisa maendele ngele o koziki Avuka jaka fikiri kano zinji. Avuka izo nizo ya fanya wanuwa wa Sullivan. Avu zinji ya rujwanza rifanya. Rujwanza rifanya tena. Yorendao. Chafu za rujwanza tena risediwa. Ikari shindi ma president federation. Ni ma coach. Wa shindi wa detekte. Wa andukunga rujwa ukaya. Haruma mahamini. Wa andu shinda wa nike. Mavuna. Awa haruma mahamira aru. Anu 2027. Andu shindi wa nile mavuna. Wa wa detekte. Wa tuandu wenji. Wa tuandu kume. Chomdu mzima ili, zitangenda si, ne sirkali, na wa mashirike ka urika nafsi ya rika dawla, wa sponsorizo wanawanu, heni mdu armwe domini ae, rehatari shinderi, li wa sulishe, wajewari bende midai. Chika kata fanyi namna yoruwa ranti, ani ya woyo, kwa nukwa rushini kumuru, kwa nukwa rushini wa sulili, wa nukwa rushini. Mkwiyoni fikira hatu siko zikirlo niyo, hadani ilo taha, renforce. Ze bursu za nambayo solidarite olimpiki. Na yuwe tunro shabaha. Sha uhadisi. Na mina wanduhai solidarite olimpiki. Ula pari. Wakauro nisakae wafurahi. Warifereshea. Olione namna komite olimpiki. Ende sauze nongo. Kangawa na nongo urekebesha. Ujo urekebesha. Sha wajiwa wajaune namna ekumo. Waendele yao. Na ungo tayari. Wanambe arifanye demand. Fanya zi demanda za hizi bursu wone. Ikanga sina matetro no kangwa wuna baat. Uka wangu wachuka tayari watuwe bursu wa sidi. Siza bando. Minyamu wa bando ntipia. Uka wangu nandori seleksione mwema. Hili mdungie, rimsedie. Ata waswili harmweni vwika wangu leo ndo wani wawo. Wenge yoni zonjushina hape pande wa hiko ziki. Msafara wangu, labada wa mzungu. Sufanya ilambao Jean-Pierre Doku. Ani bonavira iwo beke oti msafara wa governor. Na huko jaharimi iliwa ne governora. Chile. Uharimi iwa ne komite olimpiki. Ne komite international olimpiki. Umeenda Faransa. Chetono kainu shwabaha. Shwashinda nsengile wala wandu kao. Mashirike kao. Wa au zinstitution kao. Wafanya maelini hao na unaye governora. Wakatira wavira haizu wabu ti sana ti onana handani na mina ino emeri ya abobini ikawo mwona haziwaya disane guvernora nchonge za tena tselewa nungu kangu jomu kinishia maudu zisede guvernora
tionana na nyamba observatoire contre les violences faites aux femmes et aux enfants ika wao waje wafanya wa observatoire huu asina usiga tukua na mwati aliabo kaze ndi waone e kama mimi gouverneur mimi ninga mitayari yo shinari nifanye rungi hazio rihadisi ndo yone mala walo blocage yone namna lazima zi ameliore observatoire kangio huno ama ke chujulo kangio no rihadisi waje u tende arma ino ambao communauté urbaine ya Dunkerque kama jo kwa mji mhum mji kwa ngo wa kumorwenji walio wa hiyo wa wenji wa Marseille Port na wa kumorwa kwa wenji wa shamiska hona na ni ma responsable wa hiki dio aka wa wa wandu ni sa projet hu ni endelea yao ya imaji tahidi ikao ngalombongo ya tamie tia leo changa bo fazi ya bili fazi ya ndani sei sanga bo fazi ya bili kao hizo kwa bali ya mji wa Mohoro na asaye kabla lazima rasmi protocol d'accord si signe hamtaho tena wa shama shakomoro ikao wa harumaze nguzizo shahaliyo mtawa nione tendelio tiwonana nao rona na tena ne madhwa madhwa mara wa ushuyana una nguzinu za maendeleo za he operasyon centralize rona na tena onga mwamuzi wambio kama msafarangu kwa jaka wa sportbay chati waja uti njia mwakade wa hiyo zila thomana zango za gouverneur ili nso juo wa nduwa oranzi wakaya wakanza wanione wajue kanga mimdu ushindani rugini kubali nifanya zina minao nidungi ezandisiwa rezitimizi rezo nizajiri chwa nisoka kaba sitabu chwa nizando mendeleo usoni eni wakati walo mwishiliano wasa wahansiwa dunga umushiliano horu wendele rione malazi faida zao wangazi jamu juu Paris au lesi wangazi jamu juu Paris amfikiri kazi zifanya mabumbuka zetuzi jamu kabjoka ya mavuna au kati na ngavo nongo joka huja mwezi wa Novemba alita harisha rione nongo zonzi pia vazima jerone namna e ngazi jamu wajoshinda wamle faida ya he imishilano hiyo mikataba hiyo atari waswidi ovanika o do rifikiri usonzi kambwa benti.